darling. Ah, mimi niko poa, labda wewe. Eh, pia mimi niko poa na shukuru Mungu. Akiwa na si nimefurahi sana. Kesho nakumbuka vile tutaenda Katambe baya. Eh, kesho mimi najua tutanitoa uti sana bana. Eh. Mimi nimefurahia yangu yote. Niko tayari yani nimejipanga babe. Eh. Ai, eti? Eti nasema utakuwa main conference. Hey! Ah bas, mimi kuisha. Yani main conference wengine wakienda sasa kuchafua kesho, mimi nikuwe siko. Aya, unaona hiyo main conference? Ukae huko, uoe au mtakuwa nao au wanaume wengine waoe na ni hivyo kukue hivyo sasa mimi hata nikuta kwa nyumba na nimeanza kuchukua vitu zangu. Eh, nimeenda. Aya. Ele vile nimeitika hiyo simu nikiwa nimechangamuka manze. Yani nimechangamukia. Eh? Nikiwa nafikiri huyu mtu tutaenda na yeye bana. Sanga lizi bana. Eh? Hizi nakaa yani stress tupu. Yani stress tu bana. Stress yani, ya nini? Ah. Kuna shida gani my friend sasa? Niko poa bana. Eh? Stress ya nini? Unakaa kwa kiafya yako kwa sababu nini shida? Nikuulize. Mhm. Eh, wajua kesho ni Valentine. Mm-hmm. Kesho kia Valentine. Kila mtu boy na demu yake wamejipanga. Mimi niko na mkono nasema sijui kwa main conference. Surely nimewaambia peke yako, hauko peke yako, tulia dada, hauko peke yako. Ah, serious. Nimepiga wangu size. Imagine anasema kwa prayers kesho yote, alafu unajua haizi ni kutoka Nairobi, alafu ana travel kuja Meru. Uh-huh. So anasema kwa prayers, alafu nijipanga. Yani wako ako prayers, wangu ako main conference. Mm-hmm. Na sasa si basi wakae na huyo Mungu. Eh? La maombi usitaje, but hiyo tu. Na hiyo main conference. Mbona choose kuenda maombi wakati mimi niko kwa nyumba peke yangu, nishinda kwa nyumba kama nimelala wakati nimeomba off kwa job. Wewe mimi nimeamu hivi. Mimi nimesema acha nichukue. Hai ha. Poa sana mama. Hey, long time kwaje? Tuko poa. Niko salama. Ehe. So kesho mnaenda wapi? Kesho ai wewe mtu wangu amesema. Amesema wangu ako main conference bana. Nimenyongwa mbaya. Kwani main conference inaenda the whole day? Mimi hata sijui hata kama inaenda the whole day. How dare you? Yaani uende mimi niache kwa nyumba peke yangu. Yaani imagine so acha nikwambie acha nikuibie kasi eti anaenda kuondoa vile. Atakuwa anakuja kwa nyumba 3 a.m. Apate kama umepika, umelala, so akikuja hakuna kusumbuka. Hiyo, mimi nimesema hiyo kitu mimi sita itiketi. Tua kwanza, au kama tuende main conference on the 14th. Mbona kuwa unaenda hizo siku zingine muweke muende, alafu kisho ndo utaenda. Mimi nimemwambia nakusanya kila kitu yangu yote, niende, akute nyumba yangu. So umepangiwaje? Hebu sikiza. Mimi amenunua maua, amenunua wine, amenunua kila kitu nimenunuliwa mpaka dress, amenipigia picha, aniambia eti nimemisbehave hizo vitu atauza. Hiyo ni kali manzi. Hapo umepangwa. Hapo umepangwa. Hapo. Unazua gani? Unazua mgani hiyo sasa? Mimi hata sijui lakini nikimpata. Imagine ndio maana unaambua kwa siku chukua tuma saa 3 ya kuogopa wanaume. Enyewe hapa tunafaa wanaume. Acha nikwambie hapo. Dress imenunuliwa, maua, wine, na kila kitu. Kila kitu iko hapo umepanga. Hapo. Sikiza. Mimi tu ndio staff hapo. Enyewe. Enyewe. Sikiza. Enyewe tunafaa kuogopa mwanaume. So kitu ya kwanza, wanaume ni tricky sana bana, ungewaelewa. Sasa tutafanya nini? Na hivyo ndio wanafanyanga. Kama anatufanyia kesho hivyo, hizo siku zingine na wewe. Wacheni niwaambie sasa. Mm-hmm. Girl power. Girl power must. Girl power must. Girl power must. Kesho tunajipeleka out. Out bana. Mimi nasimamia bill. Mimi nasimamia bill. Thank you. Girl power. Eh.